Anajia Yesheriwa Yusuf Mnemuma Bibi Shamsi ya Hamada Rito utafadhali mkana baraka mdogo wana Tafadhali mdogo kana baraka Wendinro ujendo Himahuno mdogo kana baraka Bumji sasalo Mri sahufa Nisho anga wajoka watieze mkuhusuhu Shaiyo mdutowa nikaye kurusi Kwana ushinda uhambie ndongo Hakaya yebana harusi wa yusiku wa lewenu Imanama Yusufu Mnemuma Hahana uwaze wahahi Hahana uwajumbahahi Hahiana umazuki wahi Ikawu kwa jojo jo warongo wa zawepatino kawa mbali uja hono tengweni Hatendelwa ni mze dadai boss Hadunga ni mwana maa zuki wangu Akuma Nizaki Wajau hadunga na Toto Abbas Wajau Chekame Le Grand Leader Chef Mkala Wajau Juma Mwanjie nani mwana mana sulfaume Kwa jaja Wawundo wanduika o Luwara baba na harus Na yambilo ya ukaya Eka uangazi jangwa ubati Mangwanzua mbe kweli warende kweli Haruma ze hadisi zamba yetambwe kume na mbili Wanru tofumbua hadisi nzima yuka ukifia Basi wanambia ni mwambie Yusufa ukaya Tiruma hoda honi hashamsi ya ni mwambie Wambia wambia nrabu wambia zili mbeka zijalepa Huka manada muyeka huwa jamfi Noeka lepeje mibobodeza Sheku mhuhiza hotengweni ndi zitendwa Eshiku mrajise kange hotengweni Nilitengwe kaundo ya jabana Basi Yusufa Mnemuma na Bel Shamsia Walwintiwa latangwane na njizi Haukaya ngeinu hale mkanabaraka Unumbo wajauso ni muo Shade o Umbo fanona hitwa Hauka ujao unre mazoyo mumaji Ujao unro walona zisibati wakaribu nasi Shangali walo kali Shawende kali kali Wakahujale jiyo lishindele kalila lao Iyo ndo pandu wa hao mkana baraka E la peli mkana baraka mkinaza Ewe ya mjoku mwambiaje la peli shamsia Sambilani wambio koke mbo uke jao Na wengo juo wangu ni wambao Haukaya hundunia ne madzina yonane Wanduwa ya juo Shao suku walewe ino Garijuenda na upare madzina kawo Yajwa kahuraba usiku wa lewe ino Haukaya ekanga ngarijuwa wa kanabaraka Imadzina ikawo Heni mwanadamu ya kubali ukaye silamu Yengu ya juo Hawa Hadija Fatima binti Rasulillahi Aisha Shau usiku wa lewe ino Ngarijuja rupare weha ni fanfaume Mjisa mapesa Iyo mwanti, ilo nilidine ila mwani. Madame Nafsumfaume. Madame Nafsumfaume mdo kana baraka. Lidina ila vili mdo kana baraka. Woyi farasha. Rijeri wa shirini ila. Kama kini mdo kana baraka ba, neko bala portofe inene mkana baraka. Rika uja nilidina ila raho. Yani. Eba. Uyi hayati mshinda mapesa Yala wa haruma ni nabulaisini mapanga haruma mbajini Mkana baraka Ili zine lane Wende msha rusika wende ya ribadia osi kuwalewe ino Shamsia Hamada Ika uo Waka huja wapange e group cut Iyo ni mana ya mboka ya imajina mani raka uyataha Ya rumi luwa wosi kwa leo Besu anga wajwamba mkontro huu Shaini ya tutanyoshi ya tire umfuna Na heni mruna Hena mri ulo na marunda Woko la wafuli wabu Shawo utina hilo Woko re wabu Base kanga mre mwawu Badina humlo na mbongo zijisao Manda uka na baraka Sijuambazi njisha anda kukale umfu mbila kana baraka Ewe nge nunga pungfua Mwanama Akuman Zaki Valari kari ufungu wabanu shangu amboka na wanuwanu Kwa jajo josabu nsi watiju amboka wabanu kuja fungula hukungwe ni wano Uje wangare mze dadai vosi wanuwa wanukaya wende mbaba Wakobala wana harusi Wajua mtabuse usiku walewe ni mkana bara
marhaba zilinga na mkana baraka ya wetu mambia ni wakaya wandu wanduika wandu waraba bana harusi na bibi harusi uwandu wawo zo kilo ya wetu sazikifia ibange karutu haba zinjila bela shagmata shamsi ya mkana baraka ndawina wahahu manzani wawo ngaruomba umyezi mungu yesufa ya hosikuwa leweinu karinosa onsini umasinka timil ero alfatiha Insha Allah ngamjojo reje ili rendera guwe ibara majo kana baraka amjau kabanuze silimu zoka zina mahosho sha mimi sija jua kati jua kati ba ba la postimu sha njaka hanza njeni urabi hakari jarusi die wosi kwa leo mda kana baraka marhaba ibange kozi watukufu ngatujo heda na ugua ibara maji kaundo ya rikalanti za wosi kwa leo inu hakaya tangali ya janibu neka wosi wosi kwa leo inu Si hundu uwarabu mwandawa ni kahi jamili. Si parisa uwangereza waje onda good merit. Uwangazija ikawo ndo mina ndi mili anansi. Hawo wazungu wangu kala bon mariage. Rije tanganyo no wangazija mwa kandola njema. Yenza wana na mali. Nyezi mgu ya jompa ni nemire mili ito uzaya. Iye handani ikanji. Iye abili kuju. Ejum tanganyi zizani yavo. Lutanganyi hawe si majuban. Ili redusemba ya ribunge li jimbo kama kalima jimwa nama DJ number one ulio alias Mustafim Mustafim Yesu Thank you.
Kama kalima lisali wasuli Garumushi le marahaba DJ Mosta Yaukaya isa istawi manzani wangu Nabula reja inisa Ibagamaji lomone sani yaukaya Haina mbrika ongu joka hanza Yanzihe Yeshal au mlolo washama Ujowona madam na mama Nasri mfaume Wajawwe joka hanza yanzihe Yeshali za ho wanza Wabibi harusi Yani wajowona la bella charmant Farasham jisa salon Mbisahufa Wajohu mwana wende juante ya sitakti wizo. Wajahu mbojusa ya ugaya la bella charmante hayati mapesa. Yeye mburengu wongrondo wa hiwa fuma na mchi. Eni joka hanza ya nzihe, wongrondo wa fuma na mchi. Wajohu mwana mama Nasri mfaume, wanziho wongrondo yao. Marhaba, ya wonga rinda urabue ebaramaji. Heni ulone wahae, shangari tendore sabiki ibakishe bibi na wana ezilirazim. Ya ukanyanzo izozi sasi haladara kabatu joti yasha. Wazina mna nafu nasu mfaume mwanama ujarini ke emailezo zaidi. DJ, nalila uninazo.
Yista ou yafaya le jimboli la sali kanti amaharuma ekro e group kati yehana na nashewane yavo o wanashe wawo ye mabavu wawo ndo watoka urenga iloto osiku waliwe ino wahandaniye kari jaranga la bidie neenda imanashe wawo awunde mpazazivi ulo hayati wawo wala waharuma imbajini evangele jimboli la kweli utama nehena mwana mbajini utangu jirubano haukayaze surazahanu Izo hamani de makauti ni kaze formu zipango hamashi. Iketi no manza nwangu la bela ni fanfaume. Yani wawo o wadanga wese nyanzo sahawo. Zona ladha hamad jizina sukari. O wasuili harumo wa mitami huli ya mkangwa polizanteo la bela faracha. Uungu je ya mandi eluka ya uwa mitami huli. Wawo uki sahana zeseri. We wawona hata warahara nwango zezeri. Ema jufie mkana baraka. Yawe bana maji hatu dungu hendelea ndo kababu. Bana maji jenu tulege ni kama ni mwanama madi ni mrumbu shaye. Ni kama ni mwanama luikrabose nurdi, le roi de la sap. Ni kama ni netembi kando la tangabada wanu kwa senajua ze mwanama jalidi. Ekangu mungu anzu ya reme e grupu kati. Yabu wanda watia majeshi huka vuni. Ejofanya makaja elewa, atueleziwa ni majeshi ya kula pandinga jokaya. Vazima na la sharmata hashimia, ujuarambi ya majeshi.
marhaba. Yani balati katamba majeshi shama mbaka ya luwani majia mshanani. Waweni mwana majia mshanani ya kala wa udabufu. Shanga botartibu ya ukaya. Mwishi ya roya mbukaya. Ewa hae kaha roha ye kadoka uha. Yonde kwenye. Shana risani nisidota ntawaze telefoni ya ukamra tijorwa. Na lawe baba kante mambi. Garijuena rampare la bela shahumato mama Isaac. Eka hune majia mshanani. Shauti mla yungo. Vadima nipisi.
jimbo jali la Siliringe vitamani saidina shirika wa ni mnumbe wa hedis ewe ngeye ya kamutamana da ye wa yichi ya ukaranziye saha mzingara wallahi kajamde jiza misho ijoka ufana fe shanda ina ye mpaka niyehe niyofe garendi leo ni baramaji amati nikiwa tarifa taino nomjusa ni ya ukaye torabu ya madama shiromani ulio Natasha la bel Natasha Bumjuzoni ya ukai ito rabu hainge joka ya le 12 mars insha Allah Bunu mangatele insha Allah Yani timadiani roo ya kaya madama Shiromani uliyo Natasha Ito rabu ya hainge joka ya le 12 mars Wajau heni wana mitamihuli kaunga ya harumani chama na heni mitamihuli Wajuzawa ya ukaya ya mfumbili ya kamu mwezi mguarati na moho Wajua nana bada solati lansuri kufuwa ye hao Gamrijei haina wana chama Wahee mitamihuli au ulio haruma e mitamihuli ulio haruma e asosiasyo ya hee mitamihuli wadufa nyabunjili wa insha Allah mfumbili kabib ranzida husolati lansu mufayeha wa insha Allah garidi leo nebana maji kama ma isaki hajandu kaya kairu somewa anawumilwa mlishe lesu mufis tranki mlishe tu manawe foya doso mazita tibuzi na jari gizi amfema basi ika mama isaki hamuka utini na yumu Shalabel la charmante mjisa salom de saufa la belle farasha wey bujama ndukaya e kahuti lo mavi hongo boye uho bawo jabundi ezito hu paraiso wendi watitashia maelezo zaidi batima na la belle la charmante Natasha DJ na la wenazo ai la belle farasha ma basoma hadi kwa DJ na la wenazo
groupe kati wa gagne wakana baraka nguka za valam kababu yani taarifa na niko anemana ma manza ni mabungu juso ya ukaya ima president wa hii association pia za hunu mawari au za hunu kawe ni waranzo na mina mnayo yani de mafama na wahima chama ya hunu kawoni wonsi pia wa wana mwenano ya mfomonsi jao ranzinda vosa kume na mili ya mojufuju gamde jei ima zamana waheze ima chama awe masosiasyon ya huna kaweni wonsi pia waparua uharumagunchi liwa ya mfomonsi kabili ranzinda vosa kume na mili ya voplasi jufuju wa karabaraka wajaundo mwene sani ya ukaya la bella charmante rufant Mwariparo ye juma ijawo, yani do le 25 fevriye, etuarabuya hain ga ijokaya ye juma ijawo hanzahe, e robi landa lino. Ewa. Wajawo, etuarabuya hain manama saidi ni namshewa hei hashimia, wajawo ripara le 8 jia insha Allah 2022. Wajawo la pila shahmanta halima ya la waharuma lidago la zahaju, lambajini gujwa ripara vanu le 11 novembre, insha Allah. Mabhaba. Ya hundo mwambia ni ukaya basa na ribuwe yenzia haukaya imna nyungu mwendo ya pishiwe zile randa zino wizo haukanga rilo ratavuse ebwa na harus haina mbika hundo ya dushilia imwanama manzanu wangu Yusufa mnemwa ya lawa haruma ni nagula nyuma milima haruma mbajini ikao uwe ni bwana harusi wa siku wa leo wa mbondo wa bwana harus ga ujoheda ezile randa zino wizo ya hundo buwa inafasi ribulie mabwana harusi wa jewa dhuhule kiesi Hawkabala nitoa fatihaba ni yokaya O ushashi karitsuta 40 mili euro Shau hondo ushashi mwaniso 40 mili euro Kwa heya iho Emana wa mlolo wa mwana harusi Gari juhani 7 mili euro Ili si jwebezo agramani titu Alfatiha Wajawu DJ Mustango Jwengi zambabi ye volumu hawkaya Arie songi yohamba ni Uwazina uvano rahapwa tushindo heya Imagine Ibonge wa mlolo wa mwana harusi Na ujohina izilira na zinu wizo Yabu DJ nahi na wani nazo ili nira ringe mana Rijeru msisehu bawani hanza hiro bila lami Namu namu
Je vais vous Yani tonto wa blasi. Haka huja ya nunge wa mdondo wa bwana harusi, habiri ya 30 euro. Tonto wa blasi. Wajau madama Daidina. Madame Daidina haka huja ya nunge wa mdondo wa bwana harusi, habiri ya 20 euro. Angalia manzali wangu. Donka lakwa mkutawa. Manzali. Marhaba. Avasa hinu nga jenda. Marhaba, la belle charmante Jamila Hassan, ya lawa haruma ni nagulamma jaya mahame haka huja anunga wa mrono wa bwana harusi habi ya 20 euro. Marhaba. Wajau la belle charmante mama Fifi, ya lawa haruma ni nagulamma jihari haruma ya mahame uliho ulani faransani haka huja anunga wa mrono wa bwana harusi habi ya 20 euro. Wait. Mama nafu. Marhaba. Wanundo wanduika weka mdu hawapata mdu ya tire usomali. Hawkawa nuhuko kazwa mikiro kwa vuzo haruma refu wanotawa. Yani woyi mama nafu. Yala wa haruma lidagula uziwani haruma imbajini. Haka huja ya jue imanani ya manzani wahe. Yani habie ya besa seka mturo. Yani mwambi ya niro ya ukaya woyi mama nafu. Yala wa haruma lidagula uziwani haruma imbajini. Haka huja ya jue imananya habari habie ya 250 euro. Angalia mkala baraka tijo kama mimu mwanza haku uti mjaziza. Angalia mkala. Imdene ya mkala. Ewa. Imanama mkala amperson. Mbiyaru sirahango josi haba sainu mkala baraka. Ewa. Dako. Mbeta. Marhaba. Woyi mesue et madame le maire. Yani Ibrahim Malide, Hassan Malide. Yani monsieur et madame le maire Oulio Malide Hassan akahuja lunge omgondo wa hema na nyamanza wa he habie ya 100 euro. Abasa ino emkafreti samli mkana baraka wa he huo ndio usiho ho baoni zile rada zile wizo heina mdika hundu ya lalikiwa wa mdondo ni mwana nyamanza ni wahi shamsia ahamada ya lawa haruma lidago la singu sama pesa haruma imbajini wa mdondo wa henga ujusi ya izira na zinu wizo na wajawi ya mwanama DJ Mosta haruma itarabu ikawundo ya kaya ikati jana ikirishua kajuzi mkinishia hazini hata hadiwa za mbeseze nkabazi kantiti mbabiti ok hauha wano kazi kahundera nje hatu ambabi hehansi akote hendenele chindo hata hadi waza ya ukabalatu waza nkabwa ya hansi. Alafuye ni ujoheshe leo kaha la taze nkabwa. Ujo mtaha imwanama DJ Mosta ya mwami yoka ya ezon zidu eni mkudu au zoni ujo mnikazo. Na umami ya luka ya wangondo wa shani. Nani masalu wa ujo kahanza wa shama ujo mwona anifa mama na siri mfaume ya nzihe wangondo. Oye. Aksani hao. Aksani sambaku nyao. Marhaba. Woyi ni mwana mamanza nwangu aksami ya lawa haruma lidago la samba mkundi haruma itandaya. Haka huja aluge wa mdondo wa he mwananya mwanza ni wa he habie ya vero. Wa mdondo wa bibi harusi nga ujuhi nalo siha izilira razinu izu. Izu ikanga litoa mapesa sikarti muhimu ya majingo. Muna tubale mapesa sochata ivalizi jaye rirambeka wa ilalika. Riwanani mkataba hunda badi. Ibangi nga josi sa wa mdondo wa bwana harusi. Ezilera na zilo hizo. DJ Musta, bibi harusi mkana baraka. Shamsia Ahmad ya lawa haruma lidago la singu sa haruma imbajini. Hena mdika hondo ya mladika. Nani ya tuwa hii ya mambi ya noha saa wa sulibano. Zenje mazawa na mduka ziransi. Shaza mbu huja. Nika mduka tushindo huja. Mburu ne wana. DJ na hila weni nazo mkana baraka. Oh,
Zinunje mazama na zamruhuja kazi vadigo Manzani wangu shamsia lwe hulishia uambikaulu wa ujiria vanu mkana baraka Yani Zainaba Vukaya lawa haruma le dagula mtapere Haka huja aduge wa mdondo wa msharus Hadhiye ya 30 euro Na wake mzima aduna gadia huni yevweshe plesiri sino Meposho nangulo taf amjoveza nduti ya huni Wei Zainaba Vukaya lawa haruma le dagula mtapere Haka huja aduge wa mdondo wa msharusi hadhiye ya 30 euro
So hii mkala marakaba za mfinika zijawu. Wajawuo hindi mwana makarimu. Ikawozi niranda zinu uzonge na haruma ziara. Haruma shiswa na shanarinyo. Ama givanuha kahuja ya lunge wa mrodo. Wa mwana harus. Habie ya vero. Nomjusa ni ya ukaya. Itora buya hainga ijoka ya le 26 février. Ombabano davano hau. Davano manzano wabu. Vala yonda yoni mrumusha hae. Torabu ya hema nama karimu ya lawa haruma lindagulano. Mbwani haruma imamdao. Guriparo vano le 26 février inshallah. Hadungu wa mrodo wa bana na bibi. Habie ya vero. Tumika urasa. Yuku sumba tumika. Ewa marhaba wachau. Woyisu nda sangi. Hakahuja ya dunge wa mrondo wa bwana harus habia ya 50 euro. Wajeru suunda en person. Ewaze mizo mili hau. Ana msona maini sehi mkanabaraka. Samahani mkanabaraka basa rumai yeka natidi waza. Yani suunda saadi hakahuja ya dunge wa mrondo wa bwana harus habia ya 30 euro. Wajau hakoja ya dunge wa mrondo wa msharusi nani bale ashrafi habia ya 60 euro. Sionika 60 euro lewa manzano wangu 30 na 30. Sebon? Ok manzano wangu. Wajau hii la pila charmante asfati hakahuja ya dunge wa mrondo wa bwana harus habia ya 30 euro. Wajau la charmante kafu hambi asfati hakahuja ya dunge wa mrondo wa hima na nyamanzano wa hiani bibi harusi habia ya 50 euro. Wajawu joloke ya person hadungu wa mdondo wa msharus habia ya vero. Yani wanzani wangu ngavu yani karyalizi huizili tazinubu ntunze na mbe vero. Timdiwa za angibidu ya ndeje ya kanabaraka. Yati johabaha ni kama pesa nja mvumbu wa haukaya. Shoti na shalibu sabanu mbani ka vero taina. Emda wa kanabaraka wajawu wa ima mafife. Yala wa haruma li agwala mjihari uliwe wa ulani faransani. Hakahuja ya dunge wa mrondo wa msharusi habia ya vero. La belzali. Ndengema na asuhewe paske anisana tartibu tawa o. Neo mbojuri kasi haruma nongo za. Mta na baraka. Yani la shahmata madamu nkala. Hadungu wa mrondo wa msharusi habia ya 30 euro. Mtsonde ni kaka na baraka. Mbaba kana baraka. Woi mbaba Yazid. Mbaba Yazid hadungu wa mdondo wa bwana harusi yao. Wa bwana harusi hapia ya 50 euro. Tsonde ndema kana baraka. Hamida. Marhaba la bila shahman tahamida. Hadungu wa mdondo wa bwana harusi hapia ya 20 euro. Hamida. Mdondo wa bwana harusi. Namsalu uja kana baraka. Iwa, awasangari nilewa ni mirundo. Haina mbikao. Haina mbikao halalikiwa ni manzanu wangu. Yani, hayati mshinda kana baraka. Haini mbikao halalikiwa ni hayati mshinda. Umdondo wa hainga ujosi havasa inu. Waja ungo ujotsa nganyua nomdondo wa ufuma na mji. Ni haina mbikao ni ya mladika. Ewa Yusufa mdo huoma mbaba Yazid hadungu wa mdondo wa he mananya wanzani wa he habia ya 50 euro. Marhaba iwasu ili mkana baraka. Ya baba sando mdondo wa hayati mshinda haina mdika undo ya mladika waja undo mdondo wa ufoma na mchi. Na haini mdika undo wa mladika ga ujudu nga yavu usihe yavu wakanda lewe. Nena mnaye wanzani wago. Marahaba mama Nasiri Mfaume. Na lijiwe lijoka hila lasise wa mrondo huo. Hawie mirondo hiyo kana baraka. Kalatikati mudanda. Iwa mkana baraka. Woyi manahamisi. Manahamisi lijoka huja sise wa mrondo hiyo. Hele jibwe lambawo ifiriti. Ifiriti josisi wanie manahamisi. Karibu huna mdao kana baraka. Mdao huzando. Sikana miki wabani.
Sharifa ikayo akobeha ye message ya Ifirit ewe ngi kango juze bongozino kairi Ifirit hakaya usaule mbezale tembea kana baraka we Ifirit we mama fefe hakahuja ya lugo wongondo wa fomana mji habie ya vero marhaba yani imwanama Ismaila Isayala wa haruma lindago la maweni ya dimani hakahuja ya lugo wongondo wa bana harusi na bibi harusi habie ya sinkantiru wajau la bila shahmato manjuma Said hakahuja ya bangwe harie mananya manzani wa hebibi harusi wilio Shamsia Amada habie ya sayro yani irmambi ya nilo ya ukayawe hii manjuma Said hakahuja ya bangwe imananya hari bibi harusi Shamsia Said Shamsia Amada habie ya sayro marhaba zibarama jizahatu gazuluga wa uhibili ya marhaba yani abasa umrodo wa mariama yala wa haruma lidago la singu saa haruma imbajini haina mrika hundi yala nikiwa ni la bila shamanto mariama yala wa haruma lidago la singu saa haruma imbajini wa umrodo wa hainga ujohenda izilira dazilu wizo na wa umrodo unu ga ujohenda na usisiwa wendemu marke hun hau awune dile marhaba na wa umrodo ga ujohenda na usisiwa aa wabasande mkombe wa ian person anie bibi harusi katsu ruma mungu soja towe na thiriwa ya yani haka utaha mba hindu ijohu mkinaza shami se lejine kambo la mjili ya karibu tunda haukaya tunda na nitokola kabuni ulola ngalia na ulibabara na ulibusu na ulikoma kwa miatazina nasibu juu ya msufu ye waheri wahe Yusufa mnemwa Rido mpara Yusuf asale ungo ya mpare tunda tamu. Wajima na la shahmata. Shamsia unio ni bibi harusi ezili rana zinu hizo. DJ na hila wanenizo na rumambia luka ya wongondo wa Mariama ya na wa haruma lina gula Simbusa. Karibu kana baraka. Tu n'as pas le temps, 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 tu n
kadhaa bibi harusi. Yani yapa dokumenteri harumani jingwa lila haka ya njoka hanza meza hanyo. Isho shonde rande shujo kanza shinji ya rahu manzani wangu. He wange na wambi hata wambi emasiwe hija wotu njola alanda kana maraka. Ebange utike shuhuli mnyezi mnujo mpanine shari shaho watu uwenza. Ikawo wapanza wawe ni waini wanza na wo. Wetu wanza wapizeho misini wa noru mbula wangu. Noku watu jwa ishambwe kwa unangu ya mbiha. Mda hukana baraka. Basi wanoja wanoti mba huma huenda mda hukana baraka. Yani wei malite, Mahamud malite uliwe mesue ni mbume wablo viva. Wala Marcio Martin. Ndao kana baraka. Hapoje ya lunge wa mbando. Wa bibi na mwana habie ya vero. Venga mkazi. Nini mwana mkatika na kumulia Marcio Kwe. Nini mwana mkatika. Nani. Wa mbando ujoka hena ezile randa zinu izo. Yani. Hanifa madama. Na sumfaume. Haina umbika undu ya mnalika, umlondo ga ujohada ezilira da zinuizo. Shati kuzi. Ewa, yani madame na sumfaume. Ya mwanzo zediero izo shantu anzanendo la pita leli marufu. Etanda jdoko kajala hanguni nsiniki wazo. Kwa mwanzo zirungu nononi, auja mweza alimbawa. Kwa joshi ndo lalo la pita leli. Marhaba, imwana ma mwanzani wangu mwanjie. Haka uja ya dunge wa mnondo wa hii mwananya mwanzani wa hii Yusufa. Mne umwa, hapio ya karantiru. Amchodo ndemu. Marhaba, imwana ma Nurdini. Kaundi ya kaulipara usikuwa janabesho kajaka arambia. Shava sando nziju wawo, alungu wa mnondo wa shali, hapia ya vero. Na mdole dhema karabaraka, iyo tia hundu kwa mapesa marufu. Marhala, wanuti katini kiwa kwa kominiki tizo. Yani, mbome wa Zainaba Muridi, yana waharuwa ni dago la panda, harengele jimbo la kahinda, basa inu ya mtamani mbomshahe wa iche. Wajawo mze wa hangu kogosu. Nabeka gamde jezo ranziba ze epibuiji ya safu. Yani, ne mbume wa Zainaba Muridi, yala wa haruma lina gula panda haruma imbajini. E mbumba hai harengende jimulila ya mtama nye waiche. Wajawu mze waha ungu bogosi. Mze waha ungu bogosi harenge ya mtama nye mbumshahe Abid Hassan, yala wa haruma lina gula panda haruma imbajini. Marhaba, rimambialu kaya wa mdongo joka hende zilira na zilu wizo, Nwa mama Nasri mfaume, madamo Nasu mfaume. Wajawu woyi Zainaba avuka. Haka huja ya vangwe hari mananya manzani wangu msharus. Habie ya sinkanturu. Yani Zainaba avuka ya lawa haruma linagona mtapere. Hakoja ya mjue hari au ya mbangwe hari. Habie ya sinkanturu. Nari lawe nazo wakanavera pani. Nijimwe lijoko henda. Lasise wa mrondo. Wa mama Nasri mfaume. Bien sûr. Oui. Nasfati wala kajisa henda uraza. Ewa nina mnayo. La pele nasfati mfaume. Bujuhela. Labika. Amungu na tazi munga zembala. Kwa sabo. Eni fanyira hindi. Shabu ngebidu mwambie hulu na ingi ukiyo juche rile. Helewa, sahaman raha ya huu. Mkara baraka. Mbika, hadi. Mfana badama jebidu ridungu wakana baraka. Nastahamini hulu ngebano katoka hlaula tawakati ngarjoinda na zibanda majizende watilokali la tawakati akabaho. Woi la pelna nasfati, nuwa hau. Mujuhuja rambi njajita. Njaji tsava zibana la bim la sfati la la winas
Ojibwe. مرحبا. مرحبا. يعني ومنقول ومفوبو غوجوهنا ازيلرا دازينوزو. Oui, ça va très bien. Oui, je vais bien. Et j'entends de l'argent. Oui, merci, madame Mahmoudou Malidé. Hadou Mbolo, Wamcharoussi, Habia Yavero. Ce n'est pas moi pour ça. Et vous, Canada? Yani, woyi mwana Hamisi Mohamed, woyi mwana wa Bibi Harusi mwana baraka. Ekasa tanda mwana wa, tami gabuja kapati mwishkili. Yani mwana Hamisi Mohamed, haka huja ya juwe mama hae ya mbangu ya hari haukangu jukaya, babahanu walo ambiansi fula vima walo hamna joto. Halafu yeti mlu ya bibi ya wangu ya hari hamshuara, Loze Markeneze Erongizo, habia ya 50 euro. Adeka, angalia kazi chini hiyo. Ha? Wewe nsina udi wa sompa na wapa. Baba pesa menji hata na mkirathi. Hena mbika o kajansi ha. Yadoni na umrondo usihu ngeo wakati le jena bia umrondo wa mabubu nga ujene zilera na zinu izo shati ni kwa mapesa taya no mpaka umrondo wa hema bubu usihu ngeo wakati le jeni vumwe mapesa ikaunu na nikiwa banu wadugu umrondo wa mabubu na DJ alinga wana lejimo la umrondo wa mabubu DJ Gemino ubalanse mkanabaraka Bibi Harus habie ya zero Anisangia hadungu wa mrodo Wabibi harusi hapie ya kiero Wajawul ringe banamajino hidunge Ritama ni wanukandu wakonga wa ifuka Antia za zile Ritama ni ya ni pete kukua mu
مرحبا نشيشي لازيني كلو يا كابارا غارجيبو يعني يمرمشي وهي ما نشي وانغو نتوا هادونغو ومرودو ومشاروس هابيه يتيرو كوان بابي فرمانزان وانغو وجهو يمرمشا هي ما نشي وانغو مدام نتوا هادونغو ومرودو وهي ما بوبو هابيه يفيرو وجاءوا ماما رياني لا تورو يليو أولاني فرانساني على وهرم على نقول أوزيواني هرم أي ماجين هادوغو ومبرندو وهم أبوبو هبيا يفيرو وجاءوا لبلا شارمانتو سوندا ساندي هادوغو ومبرندو وهم أبوبو هبيا يا كارانتيرو وجاءوا لبلا شارمانتو جمواتي يلا وهرم على دغلا بنا نويني هدوغو ومرونو وما بوبو هبي يا فيرو وجاو لا شارمانت نسبا نسبتا يلا وهرم على دغلا بنا نويني هرم اي دي مانيجا واو او ني ماجين يمكن البركه هبي يا فيرو وجاو لا بيل لا شارمانت اسفاتي هدوغو ومرونو وما بوبو هبيا يا كارانتيرو آيا نمدون دي مكان بركة شانتي كوزي ها مفنكو لميوة نبيكا وانبا وين أوفو نمدو مفانيا أسوماني تيتو دي ما أوفو فانيو كتكيز هم نانغان يعني بنتي شهالي ميوة جوكا أفن ناسيراي ميوة تابوبو Ashiga fikirasumani mfanye mzao. Yani binti akauja adunge wa mrondo wa hema bubu habia ya karantiro. Ngamkabuna kana baraka. Mama Fifi akauja adunge wa mrondo wa hema bubu habia ya vero. Na mkono wa kana baraka. Siti wa Valdo akauja adunge wa mrondo wa hema bubu habia ya vero. Ni namna mwanzani wangu wao. Rongwa mkana baraka. Tijara mdogo mau akujaba ngwe hapi awakubwe mdogo mabuku emkana baraka na bila sharmante tijara mdogo ma akahuja duge wa mrondo wa hema bubu habia ya 50 euro nda ni manzani wangu yani tahia juma akahuja duge wa mrondo wa hema bubu habia ya 50 euro wajao kana baraka wa swaji ala wa haruma lida amba bi kana bara swaji ala wa haruma lida kuna ayo mahami yundi ewa majau emna kana baba swaji ala wa haruma lida kuna maja ya mahame alesi hamba kumaja pari habia ya vero omdondo wa hema bupo ha vero nambia mtu Marhaba yani mama Radika ikawa ni ule unaitwa Rabu ya hofu mwezi jao ulio matamu karimu ngodongo wa ngurengo wa mrondo wa he wa group shop ya wahena mbika onge haruma ni group shop Yani madam Karimu bujorenga wa mrondo hahe Yemfumonti jau hanza he Erobi lalamin Mara dikane urengo usiku yu kambabanzi Wa mrondo wa he Egrupushoku harumaye etorabu Ya madam Karimu iliwe yemfumonti Sine namna mazaga Wajau mlida Gurengo yegrupu ya 30 euro usiku yu mfumonti ni namna hiyo marhaba yani ya basa hino hei na mdikaundi ya lalikiwa ni hashimia wa mdondo nga ujo henda izilira da zinu wizo wajahu dumabia nuka wa mdondo ungo jo sisiwa ni la charmante
Faina Bala. La belle Faina, Yani madame Shabani, au lieu la belle Rofanti,
Boriparo Haruma Itara Behahi Joka le 11 novembre 2022. Ah, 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 Kana baraka huma na moti. Yani madame Shabani wuliwe la belle rofanti. Buri paro hanu insha Allah le 12 novembre 2022. Dina mna yuwanza kwa mba. Ok. Isa ila waba. Mda mna kana baraka bende mita hapa. Mda kana baraka. Wanu mbuna wapati wa kana baraka. Woyi la belle mama fefe. Yala wa haruma. Lidago la mjihari haruma ya mahame. Haka huja ya libedede. Habie ya sairo. Ya mneyo. Ya wasangu ndo mdondo. Wahima na wa bibi harusi. La bela. Faina. Ya ina mdika wando ya lalika. Mana faina. Mdondo wa hae. La utosiha. Enziweha na zinu wizo. Nilijibwe lijoka henda la sise wa mdondo. Ni la bela shahmata na tifa. Woyi mbujo ya rangi mwanzani. Mwanzani yule nilijibuli josi sawa mdono wala bele wana faina. Na rimambia ni roni wa Ricardo Mdunga ho on live on direct. Haruma ibuka. Na rimambia ni luta ho mapicha mema. Mbuya tita he mbito tindo hii haukaya. Banu ye mwema yeto dunga mdono mdono. Harude zile randa ziwe zo anruwa wanao. Mdono wa shamaranza. Mdono wa shamaranza ho. Ewa nye mili. Ewa nye mili. Dako. Ani hivyo ngia hivyo na tendeze mwana ya fanyia zaima ngeo wakatila mdondo wa shama umdugo digwani nina mna yu hao jawo bibi harusi ewa ok hivyo nga risisa o mili hau kayanga ranzori vizeli tatuzi ya basa ino yani hivyo mdondo wa fainanga ujo tende zile randa zinu hizo alafu uje ugunge hivyo mdondo wa makarurwa ya hivyo mdondo wa shama ya munga ujende zile randa zinu hizo lejoka usisa o mdondo uo la bele la chifa kafu hami DJ na wala wale nazo kwa bara. Yeah.
Marhaba, galjibwa waka na baraka. Le mwambia ni ukaya la bella charmante Fatouma Raj. Vuri paro haruma le ifara bihainge joka ya le 25 mars. La tufa Raj. Dina mna yao? Le 25 mars. Njaroba na yao. Emka na baraka ngujori para osiku ya inshallah. Ngari joka ya hu inshallah. Wacha uwe ima maza uwe. Adugo mnodo ya mabubu habie ya veho. Wajau haina mwanachama wa heli chama la gambusi chama la hulu kaweni kaolore maalive wa ujuzawe ya ukayangu wajuka na mwajidio ye mfumne ijao ranzi la hosakume nomeja wuritua anzarambe 17 wala MGC ya hulu kaweni inshallah gari jizawe haina mwanachama wa heli chama la gambusi alive la hulu kaweni kwa parawu haruma mwajidio à 17h le mardi prochain, inshallah, voilà MJC et comme je vous avais dit. We are present, it is very important. Merci. Merci, Nim Kanabaraka. Hanoubou Omdondo Wakishani, Habie Yavero. Merci. Hanoubou Omdondo. Amdoka, ok, Ani Latifa Raj, la belle Latifa Raj, Hanoubou Omdondo Washani, Ozachama Habia Yavero, Wajaou la belle Fatoum Latifa Raj, Hanoubou Omdondo Washama Habia Yavero, M. Kanabaraka, Hainam Rikao. Analikiwa ni la bella charmante mama Fefe. Umdondo wa haiga ujosia zilera na zinuizo. Wajawo ina mbikao halalikiwa ni mama Benani. Umdondo wa haiga ujosia zilera na zinuizo. Ni joka henda ya sise emirondo yoyo mili. Woyi la bella charmante mbani Farasha. Farasha ni joka henda ya sise emirondo yoyo mili. Yani mama Fefe na mama Benani. DJ na gila wane nazo mkana baraka. Yeah.
ma Naomi. Ikawa ni mlumshi wa papa Asaji. Asaji ya dina mle yao. Haka huja ya vangue msharusi ya pie ya 30 euro. Yani, lomjuza ni yafaya hena mbikawa hea haruma mbondo watiyero washa mungu rengu osipa lewa yine wage mtilale rahamwe jajamwe tekeleze aman chijao mbo matini emda uka kwa kutinya uka iyo iwa ani anziza mbujuzo ya ukaya shawena retari kweli yani anziza Gumjuzoni ya ukayangu rengu wa mdondo wa mamenya matwaragu ya mfumo ntijawe kamga menzi. Ewa nejumu hawa, rani aziza ngu rengu wa mdondo wa mamenya matwaragu ya mga rijore majeka mme. Ewa chuma, ewa kamga menzi. Narizine rijojo lawa nizo baba kisha maili. Hawa, zilera na silu iso, na mjene na mpare ya mkombe, hashimia wa ingu juarambie majeishi. Aya ana rila wanazo. Enda kwa organiza tu bokana bara. Enda kwa katlanda hilo ndio wakati la yema e group kati wa jiwa ribadilie barna maji. Aya majesh. Na we hao. Sasa la tukatu pare simu ndo jina.
sode libaya we kana machi Yaboye group 4 wondo wachawache wabaye libanamaj rimambie nuka ya shamsia ni wahe yusufa mnemwa gomboshelini marhaba menji wachawue makarura ya nana e group 4 wanga gombushiri ya unembaha nsahaya mlibaju wondo wajwa mlibani evongele le jimboli jokwenda labaye ibanamaj ni lahe group 4 group 4 group 5 mama na juwa ranguleo esahanji haruma e group 5 Ije ulileme elu wakati la hando kangarjo nana usikuwa saya kwa ila nika wakataba huu mdapati Nake jahi sabene na kutamu Nake jahi sabene na kutamu Nake jahi sabene na kutamu